Jina langu mimi naitwa Joseph kutoka hapa Nakuru North Cemetery. Kazi yetu sisi huku ni kutengeneza makaburi na maintenance. Na hii ni kaburi yenye ambayo iko na historia hapa ndani ya Kenya, ambapo masetra wote ndani ya Kenya walikuwa wanazikagwa hapa Nakuru North Cemetery, na ni kaburi yenye ambayo iko na historia. Tazama, mtu kama Lord Egerton amezikwa hapa na watu wengine wengi kama graves za First World War, Second World War, zote ziko hapa. Na tukiangalia mtu kama huyu Lord Egerton alikuwa ni mtu mwenye historia sana ndani ya hii nchi, kwa sababu alikuwa yeye ndio Lord Eria na alizikwa hapa. Na cha kustajabisha ni amezikwa katikati ya wanawake wawili, na Egerton hakupenda wanawake. Manake hata ile kaso yenye alitengeneza pale kwake, aliunda nyumba moja ya kifahari sana, na alitarajia mkewe akitoka kule Uingereza atafurahia ile nyumba na atamuoa. No, mke wake alipofika huko hakupendezwa na ile nyumba, akawa atarudi baka hadi kwa Uingereza na hatataka kuolewa na Egerton. Na Egerton alikasirika sana, akasema kuanziana na hapo yeye hatataka maneno ya wanawake. Sasa Egerton tunakuwa tukishangaa, kwani wakati huo kulienda aje mpaka akazikwa katikati yao wanawake wawili na hakupenda maneno ya wanawake? Na Egerton ndiye ametanishwa na chile chuo chenye tunajua kama Egerton University, na walikuwa wanakujaga watu hiyo shule hiyo chuo kikuu cha Egerton, walikuwa wanakuja hapa kila Januari tarehe 30 ndiye alikufa, na walikuwa wanakuja kuja kumakumbusho yake. No, sasa walimsahau, hata saa hii hakuna hata mmoja huwa anafani huwa anakuja. Sasa hata huwa tunashangaa, kwani mambo zingine zinaenda zikisauika. Manake tukiangalia kama zile za Commonwealth bado huwa wanazimaintain. No, hii ya Egerton ni mtu mwenye historia inaenda ikisawika. Sasa sisi tulikuwa tunauliza, mbona wenye chuo hiki wamekuwa na sahau mtu kama Egerton, na ni mtu mwenye historia, mpaka chuo hiki kimeitanishwa na mtu kama Egerton? No, tukikamu kuangalia kama kwa kaburi yake, watu wengi huwa wanashangaa sana kuona Egerton amezikwa hapa, amewachiliwa na chuo kikuu kiko pale na kimeitanishwa naye. Sasa tunashangaa mbona watu wa hicho chuo wamekuwa wakimsahau.